Wakati niliambiwa ya kwamba mimi ni mshindi wa milioni moja kutoka Roto, nilifurahi sana. Mrandi moja iko na watoto wanaenda shule, bado watasoma. Loto imesaidia kwa jamii, na hii pesa tunacheza nayo ni ya kwamba wanachangia katika kusaidia mayatima, familia ambazo hazijiwezi. Hii naona hata hizo kazi zote zingine zinafana tu kitaifa. Je, umesikia kwamba una hadi nafasi nane za kushinda kwa kununua tikiti moja tu? Inaanza na nafasi nne za kushinda shilingi 50,000 leo kutoka saa 4 asubuhi hadi saa 3 usiku. Pia kila unapocheza kutoka leo hadi Disemba tarehe 13 utapata kiingilio cha bure katika Give Me 5 Power Drive, ambapo Mkenya mmoja atasonga na gari tano na shilingi milioni moja. Timiza ndoto yako sasa. Tuma shilingi 50 kwa paybill 777-000. Account name web. Cheza Loto.